Ni kifo ambacho kiliwashangaza wengi baada ya kubainika kuwa mwanawe waziri wa fedha Brian Karanga Njeru alikuwa amejitia kitanzi siku ya Jumatano iliyopita. Na hii leo jamaa na marafiki wakafululiza hadi nyumbani mwao Fort Njewan, Kagio, Ndia, kaunti ya Kirinyaga ili kumsindikiza kijana Karanga aliyejitoa uhai akiwa na umri mchanga wa miaka 23. Huku familia yake ikiongozwa na waziri Njeru Githae ikijipa nguvu na kumkumbuka marehemu kama kijana atakayekoswa na wengi. We have accepted the death of our beloved Brian. Huku waombolezaji wakiwemo wabunge na wanaharakati wa siasa wakionekana kujiepusha na semi za kisiasa, jambo lisilo la kawaida palipo na wanasiasa hasa katika hafla za mazishi humu nchini. Hatuwezi kusema ni hii au ni hii. Ni Mungu wakati ilifika. May God give you comfort. May you know his presence today and in the days that lie ahead. Let us be united as Kenyans. Let us respect each other. Let us be friends. Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga hawakuhudhuria mazishi haya kwa kile walichotaja kama majukumu ya kazi, lakini Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na Waziri wa Ardhi James Orengo walitoa rambirambi zao kwa niaba ya vinara hao. Kenyans, we need to appreciate that God has blessed us with all the essentials of life. Usiweke kwa moyo wako yale ambaye kama ungegawa na mwenzako ingekusaidia. Let us be open, and even us as parents, as guardians, let us encourage our children to be free to speak to us. Kijana Brian Karanga Njeru bila shaka ameacha nafasi kubwa, kwani amekutana na kifo chake akiwa na umri mdogo wa miaka 23. Kwa familia yake ipate amani na Mungu amlaze mahali pema peponi. Karol Deriketi leo katika eneo la Kagio, Kirinyaga.